hapa kuna movie hapa naitaka. Sawa. Jina silikumbuki na naweza kusimulia ukaielewa. Yaani hiyo movie ni ya kizungu. Ya kwa jamaa anaongea Kiswahili huko ndani. Yaani anakuwa anaongea Kiswahili yani mfano hivi movie ya mbele ya wazungu. Yaani kuna mbongo hapo huko ndani. Yaani sio huko ndani yeye haonekani. Yaani anaweza tu sokoni kwa juu. Ndio hiyo ziko nyingi yani zote. Ambazo zimetafsiriwa na zilizo tafsiriwa. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa haonekani. Ah, sio kutafsiri. Yaani jamaa ile movie anaelewa mwanzo mwisho ni kwa kwanza anaweza kwamba kwamba ah movie letu au sinema letu limechezwa ah mapi yao. Hamna movie hii hivyo. Yaani movie ina mkono ndani na mkono. Afu ni wazungu tu. Kwa sababu anashuka na helicopter afu yule jamaa ni mbongo mzalendo tu. Muuni la haonekani. Ongea na Kiswahili pia. Unaelewa? Yaani watu wanaendelea kushuti, ndio. Kuna sauti inakuwa inatokea kama inaongea Kiswahili. Wewe unaona wazungu wako kwenye Kiswahili. Inatokea nyuma wapi? Ile sauti mle mle. Yaani movie labda kwenye kufuatilia. Hii movie hizo movie tunauza. Msali wazungu kama hivi. Kwenye kasha hata wao. Jamani nimekuambia kama unaona hawaonekani. Unaelewa? Huyu anayeongea hao anacheza, huyu anayeongea ni mtafsiri. Yaani mtu ana tafsiri ndo anaenda kwa sababu mimi mtu atafsiri namjua sasa tu achungaji mtu anaongea Kiingereza mchungaji mwingine anaongea Kiswahili hapo sio kutafsiria ni maneno ya Kiswahili ameingiza kwa jua naeleza kwamba ikitoka Kisaiti kinafuata Kisaiti umeelewa hapo na nilichukua kwa Kiswahili hapo ndio maendeleo makubwa hiyo imetafsiriwa wewe unataka movie za movie gani unataka movie za taifa gani ni wazungu nimekupata hizo zinaitwa movie za kutafsiriwa. Yaani watu wanacheza kuna jamaa na wanaingiza sauti sana itafsiri. Yenyewe anaingiza sauti. Yenyewe iko hivyo hivyo. Yaani hapo anataja maeneo kwamba ah movie zetu zinapatikana kwa wakali ya Kosi, Arusha. Ndio hao yaani Mungu unakuta ni wamecheza huko. Yeye anachukua anaingiza maneno, akishaingiza hizo anatafsiri Kiswahili ndio anajiita kina DJ. Ah, mimi nasema alikuwa mimi DJ sinawajua, angekuja zile scratch, sio DJ. Yaani msikiaji mbongo mzalendo. Hebu nisikilize. Sio achana na uzalendo. Nimekwambiaje? Au ni wanaingiza na mabasi, wanaingiza na DJ hapo. Yaani wanaingizia sauti nyuma wachezi wenyewe. Brother, sio nyuma iko mle mle. Yaani sio kama zile za kwenye TV jua kina Kofi, jua kina Ottoman. Hebu nisikilize. Unataka movie ya taifa gani? Movie ni wazungu. Sasa nataka nikupe movie. Sawa. Kama unahitaji mtu anatafsiri. Kuna dogo mmoja anaitwa Gani. Bro, mimi kutafsiri bro najua. Kutafsiri ni kama vile wachungaji. Amecheza huko anatafsiri huko huko ndani. Yaani movie wangu ashikaje hapa hapa mtaani kachambua. Huko kuna kina huruma za moja tunajua hapo. Acheza huko ndani. Boya anifanye kizuri. Maana sio nataka kutafsiri. Ah, yaani wewe unielewa. Unaona kama mfano hii movie si wazungu? Wazungu wanaelewa na kama mfano anaeleza hivi sawa. Kama anarusha ama kiazi unakuta pana rusha bomu msikaji anarusha bomu haya masaba kiazi kwenye uongo sasa huyo godo na mtaalamu kwenye uongo ndio bastola hapa sawa lakini godo katafsiri tofauti ona wana kwambia kwenye ubunifu hilo ni kutoa wasiwasi godo ni muongo yaani kupindukia. Ndio wewe unasababu mtu kaikiwa risasi hivi godo anakuambia naona anamfikisha vitungua hapa. Yaani ni mtaalamu mwenye ishu ya uongo. Wewe hizi movie unazouza? Kwa unaziangalia? Zote hizi mimi. Okay, nakusimulia. Jamaa Selini anavuka barabara. Alafu ile jamaa anasema kwamba sasa anavuka barabara, anaenda upande wa wapi? Ndio hao sasa kina DJ Mack na wewe. Mbona hatuelewani? Au sikiliza, wewe nikupe movie moja ya Kiitaliano. Kuna jamaa mmoja anasema ng'ombe unijui. Hapo. Wosi mkojani, yo mkojani, uwe mkojani. Sio mkojani sasa. Zenyazo kusimulia wanacheza watu wa mbele, wa Korea, wa China. Mwenye ni mtu wa mbele, kwa sababu yuko mbele, frame ya hapo.
Episode ya kwanza nilichukua hapo kaniambia muendelezo wiki ijayo. Nikasema poa bro nitakuja. Nimeipenda. Ndio nasema sasa hivi nakuja. Sasa muendelezo naomba ucheze wewe. Hii imeenda. Hii imeenda.